kufurahia kabisa. Wacha sina nimkali nani? Nani yupi? Wazazi, nini ndio kuwafundisha hawa, sio? Kama uko na talanta, ujue umetoka kwa waza. Kwa waza. Haya, kila mtu nafasi yake, spread out like this, watu waweze kujua. Nani aliwafundisha kucheza namna hii? Unajua, mimi niliambiwa ni Bisil Primary School. Si Bisil Secondary School, nimeshtuka. Nani ni mkali wewe watu wangu? Hapa? Hapa? Na hapa? Hapa iwezi? Aya, jipige makofi ya kishuka shuka. Wewe ndio wakali, sio? Natafuta ule mtu atakula doa yangu leo, sawa? Hustle yako you department. Nini mnasema nini watu wa nyumba, nyumbani? Amutaki hizi. Wamefundisha huku ni Masaini. Sawa, mtajua ni noma. Haya basi. DJ Swag from the top. Let's go. Cheza. Wewe. Hadi nini? Cheza. Cheza. Noma noma zaidi ya sana. Pulo marine, pulo. Kuna maneno. Kuna maneno, natafuta mshindi. Kuja usimame hapa. Watu wangu, ama tunaanza na wazazi raundi. Wazazi mnasemaje? Pande hii ama pande hii? Ni hui ama ni wa? Ni pande hii. Na nyinyi mnasemaje? Hebu uende na kula do. Aya, pige makofi akishuka shuka. Mume sema unaitwa nani? Mume kacha. Kuna pesa. Pea yeye kuna pesa. Mnasema nini? Huyo mwingine. Wote. Wote. Kuja. Mume sema ni wote wote. Ni mambo na nusu mkate. Share the government. Muna nichanganya. Ni huyu ama ni huyu ama ni wote? Ati wote. Okay, okay. Wangapi wanasema ni wote? Wangapi wanasema ni huyu? Wangapi wanasema ni huyu? Sasa si maamuzi. Okay, Judge One, bring your wallet. Ati wote. Bring your wallet. Ati wote. Bring your wallet. Sasa, watu wangu, nipe nani pesa? Headmaster iko kesi bana. Watu wanasema namna gani? Unajua nimechanganikiwa kidogo. Waekewe tena kidogo. Ladies and gentlemen of Bisil Primary School. This is the grand finale. Sawa? Ngoja kidogo DJ Swag. Naomba Lingala. Naomba Lingala. Ule ambaye mtasema ndio atapata hela. Sawa? Maneno ya nusu mkate iliisha. All right, from the top, DJ Swag, run it, come on, I'm with you.
tuweze kujua nani mkale. Ehe. Inafaa kuwa ya kiuno kiuno mukilegeza. Hey. Kila mtu asimame laini moja. Semeni niwasikie. Mnasema mshindi, je, ni yupi? Wangapi anasema ni huyo? Wangapi anasema ni huyo? Ayuki pigie kofi. Hapo kulikuwa watu wamelipwa pande ile. Ni nusu mkate ama ni yote yote? Nao mwingine ongezea na watu judge wan kuja na pesa. Aya, ile ile tunasema ni gender equality sio? Mpigie makofi mshindi wetu. Unaitwa nani? Kuna salamu ya mtu? Na wapi mam? Mam ndiye alifundisha wewe. Nani? Sio. Aya, mpigie makofi. Haya tuweze kuketi. Nakwambia tuko na pia waigizaji. Haya, uye naniambia ako na wimbo, tutafanya ya wimbo. Neti chini kidogo. Kuna zawadi kibao za kila mtu, mutaweza kuridhika. Right about now, ladies and gentlemen, I want to call upon our first performing artist. Uyu jamaa ameniambia yeye ni mtu wa acapella. Amebarikiwa na sauti nyororo inayotoa nyoka pangoni. Ladies and gentlemen, make some noise for one and only.